na kusalimu katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Basi ni wakati mzuri na saa ya baraka ya kubarikiwa na Mungu, ya kuinuliwa na Mungu. Hallelujah. Hakika kuna utukufu katika nyumba ya Bwana. Hakika kuna baraka, kuna uwepo. Hallelujah. Hallelujah. Kama mkao wa kupokea tu. Amen. Amen. Naomba kamata Biblia yako, alafu kamata Biblia yako, alafu nikupe ujumbe ambao unasema ya kwamba simama, tangaza msimamo, jitokeze. Hallelujah. Hallelujah. Na ujumbe amazing kabisa ambao Bwana amenipa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Hallelujah. Ili tubarikiwe siku ya leo. Amen. Nina ujumbe ambao unasema simama na tangaza msimamo, alafu jitokeze. Hallelujah. Hallelujah. Hebu fanya namna hii. Amen. Sema amen. Amen. Ezekieli mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Tusome mstari miwili pale. Nabii Ezekieli. Ezekieli. Sura ile ya pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Thank you, Jesus. Anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Baba, nasema asante kwa ajili ya ujumbe huu. Na mimi Roho Mtakatifu yupo pamoja nasi, tumeuona uwepo wako na utukufu wako ajabu mahali hapa. Katika jina la Yesu, kila mmoja ambaye anapokea ujumbe huu kwa namna moja au nyingine, hata anayetufuatilia live akiwa popote, Baba, naomba neema yako ya ajabu na pendo lako lisilo na mipaka likamfikie popote alipo, lakini tukabarikiwe sote tulioko mahali hapa pia. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Baba, nakushukuru. Amen. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Haleluya. Sasa Ezekieli huyu ni nabii ambaye wao na Daniel wanaitwa manabii waliotabiri wakati taifa likiwa Babylon, utumwani. Lakini alikuwa anazungumza bado na the same people. Anazungumza bado na watu wale wale, taifa lile lile la Mungu. Japo wakiwa utumwani Babeli, lakini bado Mungu alikuwa na message kwa ajili yao. Amen. Kwa haijalishi popote ulipo, katika mazingira yote yale, Bwana ana ujumbe kwa ajili yako. Hebu piga makofi matatu kwa Bwana. Naongeza. Hallelujah. Na kitu ambacho alikuwa anazungumza na watu hawa, au ujumbe ambao Mungu alikuwa anazungumza na watu hawa, alikuwa anazungumza nao kwa swala la msimamo. Na inaonyesha kabisa kwamba walikosa msimamo mzuri na Mungu, ndio maana wanaingia utumwani. Unaona eh? Yeah. So sasa nasi tunajifunza ujumbe hapa. Hallelujah. Tunajifunza nini? Ujumbe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Ezekieli, Mungu anamwambia simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Haleluya. Kwa sababu Ezekieli ndiye anabeba ule ujumbe kuwapelekea, lazima yeye asimame kwenye nafasi ili aweze kutokezea
na ile message ambayo Mungu anamuagiza au anamtuma wale watu. Haleluya. Kuna mahali pengine pia Mungu anamwambia mtu, mfano Joshua, Mungu anamwambia ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi ile ya ahadi. Kwa anamwambia uwe hodari na moyo shujaa. Itimisi kwamba asimame kwa miguu yake. Haleluya. Na picha inaonyesha tu vizuri kwamba kuna nafasi ambayo ukikaa vizuri, ukisimama vizuri, Mungu anaweza kusema na wewe, au Mungu anaweza kukufikisha vizuri, au anaweza kwenda na wewe sambamba vizuri, hatimaye ufike pale mahali ambapo anataka ufike, au ulifikishe lile kusudi ambalo Mungu anataka ulifikishe, la maisha, la huduma, la chochote kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa tunapozungumza kwa habari ya msimamo, kama simama, tangaza msimamo, alafu jitokeze. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni issue ya muhimu sana. Ni issue ya muhimu sana. Elia, katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, mlango ukisoma mlango ule wa 18 mstari ule wa 11. Elia ukisoma pale, hebu soma pale, soma pale. Soma pale. Elia alikuwa amejificha kwa muda mrefu asitokezee kwa Israeli. Lakini wakati ulifika, ikabidi Elia ajitokeze. Elia afanyaje? 18, 11 anasema, nawe sasa sema, nawe sasa fika pale. Nawe sasa wasema, enenda uka umwambie bwana wako, tazama Elia yupo. Ibrahim sura 7. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Elia akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akasema, je, ni wewe bwana? Ni wewe bwana wangu Elia? Akamjibu, ni mimi, enenda mwambie bwana wako, tazama Elia yupo. Tazama Elia yupo. Hiki kilikuwa kipindi ambacho Elia alikuwa amepotea. It means kwamba alikuwa amejificha. Tunaelewa zile story ilivyokuwa. Kwanza alikuwa katika kijito akihudumiwa na Mungu tu pale kwa staili yake, huko mahali pasipojulikana na mtu, kuna chemchemu ya maji. Alafu then kuna nini? Analetwa mkate na nani? Na kunguru. Mkate na nyama choma wote. Lakini alikuwa anahudumiwa kwa staili za kimungu. Amen. Then baadaye akahamishwa akaenda kwa yule mwanamke Salepta, si ndio? Aha, lakini bado ni katika mazingira ambayo hakuna mtu anaelewa Elia yuko wapi. Sasa hebu fikiri, Elia amefunga mvua alafu akasema haitanyesha ile kwa neno langu, alafu akapotea. Tafuta kila mahali aje akafungue mvua. Hakuna. Maana nani anafungua sasa? Maana Elia amefunga na amesema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, alafu akapotea. Waombaji wameomba, yeyote amejaribu kujibaraguza wezavyo, lakini Elia amekimbia na ufunguo, amepotea. Kwa hiyo tumaini likawa limefanyaje? Lakini wakati ulipofika, wakati ulipotimia, Elia akajitokezea. Amen. Elia akatokezea katika Israeli. Sasa nakutana na huyo Obadia, anamwambia nenda mwambie mfalme Elia yupo ndani. Kamanda ametokezea. Haleluya. Na waliposikia kwamba Elia ametokezea, wakajua sasa tayari mambo yamechange. Sasa hapa hatujui anakuja kujaje, amekuja na message gani, amekuja na taarifa ipi.
ikabidi kusanyiko likafanyika kwa haraka sana. Haleluya. Sasa ndio pala anasema kwamba message yangu ni moja tu, nimejitokezea kwa ujumbe moja, ama zangu ama za mabahali, manabii wa bahali wametishia watu wa Mungu salama sana. Sasa nimekuja na mission kamili. Sasa natangaza msimamo kamili. Sasa ukiangalia hapo, anawaambia watu usari ule wangapi pale, anawaambia watu mtasita sita katika mawazo mawili, hata lini? Mstari wa 21, naye Elia akawaambia watu wote akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali Baali akiwa ndiye Mungu haya mfuateni. Maana yake Elia anakuja na ujumbe wa kuwataka watu wajitokeze na wao watangaze msimamo. Anatafuta wafuasi wa msimamo kama yeye. Anatafuta watu wa taipu yake, watu wa aina yake, watu wa mfano wake. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa ilibidi Elia aonyeshe msimamo mkali na kufanya maamuzi magumu ambayo sometime ni kama kujihatarisha. Haleluya. Lakini akatangaza msimamo, sema akatangaza msimamo. Ya, kwa hiyo Elia alisimama, alijitokezea, akatangaza msimamo. Mimi nasimama upande wa Mungu. Haleluya. Sasa watu wengine kwa ajili ya hofu ya mabali wamekaa pande mbili. Upande huu na upande huu. Kwa hiyo watu wanasita sita katika nia mbili kwa sababu ya hofu. Mimi nasema kuwaogopa wanadamu uleta mtego. Bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Watu wengi wana changamoto katika eneo la msimamo kwa sababu ya hofu ya wanadamu. Hebu fikiri, nani alikuwa kwenye changamoto ngumu kama Elia? Watu hawako tayari kusimama upande wa Elia. Watu wako tu yani kama mashabiki wa mpira wanashabikia tu timu yoyote tu, wanashabikia tu yani yoyote tu. Ikitokea Elia akisimama, wakisimama nabii wa Baali. Sasa nyie tunawaelewa nyenye, nawaelewa namna gani nyie? Ndio mila kuwili. Mtasita sita katika nia mbili hata lini? Mungu akiwa ndiye Mungu mtumikieni, mfuateni. Na ikiwa ni Baali haya, kwa nini kutumikia mabwana wawili? Elia akasimama, akasema leo tutasimamisha dhabihu mbili ya Baali na ya Mungu, ili tuweze kutofautisha Mungu ni yupi. Haleluya. Alihitaji mtu mwenye kifua. Alihitaji mtu jasiri. Alihitaji mtu ambaye yuko tayari kufa. Alihitaji mtu ambaye yuko tayari ku sacrifice maisha yake, uhai wake. Yaani alikuwa mtu ambaye kwa lugha nyingine ameudhabiu uhai wake, maisha yake, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya jina la Bwana. Na Biblia inasema ukiangamiza umeponya. Ukiangamiza chochote kwa ajili ya Mungu umeponya, umepata. Lakini ukihifadhi umeangamiza, umepoteza. Watu wengi wamepoteza kwa sababu ya kukosa ujasiri wa kusimamia lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameachilia kwao, wamekosa. Wamekosa jawabu la maisha au ile hatima ya maisha. Yaani lile kusudi wamelipoteza. Unaona? Kwa sababu mtu anachukua hatua lakini akisema afa anajaribu tena kuzungumza. Akisema Shaini kuna Nikobe. Kobe huwa anafanyaje? Anajificha kwenye nyumba yake. Anajifanya kama hayupo kabisa. Na mimi sipo jamaa. Hili hata mateke ile nyumba yake. Jamani mimi sipo, mimi nilishakufa siku nyingi sipo. Lakini baadaye anaanza kuchungulia, wameondoka wapo. Wapo sasa hivi, ngoja sasa hivi nianze kufanyaje? Ndio anaanza kutokezea, anaanza kufanyaje? Naona. Na nini tena konokono pia eh? Anajificha kwenye Bwana Yesu asante sana. Hello. Aha. Okay. Hebu tusome kabla sijaendelea hapo. Kabla tuendelee hapo, Yohana Mbatizaji
Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikaa katika nyika. Alikaa katika nyika akila asali, nzige na asali mwitu. Si ndio eh? Mhm. Alafu then atimaye akajitokezea katika Israeli. Hebu tuangalie Luka. Katika Luka mlango ule wako. Luka. Injili ya Luka. Mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza mstari wa 80. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokezea kwake kwa Israeli. Yule mtoto ni Luka mmoja 80. Yule mtoto hapa ni Yohana, anazungumzia habari za Yohana Mbatizaji. Yule mtoto akakaa wapi? Na maporini. Yaani maana yake, tafsiri yake ilionekana kama lile kusudi sasa liko wapi? Mbona sasa kimya? Mbona sasa hamna? Lakini ilipofika saa ya yeye kujitokezea, mara nyingi kujitokezea ni kama kuthubutu. Naweza kukumbuka vile nilivyoanza kuhubiri au vile nilivyoanza huduma. Roja nilianza nikiwa mdogo, nikiwa kijana mdogo, miaka 17 kwenda 18, ambao sasa hivi wako vijana wa umri huo ambao hata hawajathubutu, hawajajitokezea, hawajathubutu, si ndio? Lakini ile starting point kidogo ilikuwa changamoto, sawasawa maana unaangalia majitu unasema sasa. Alafu especially sisi tulianza masokoni, mitaani, barabarani, hivyo. Unaona Sasa unaanza kwenye soko ambalo ukiangalia kuna baadhi ya watu wanakufahamu, unawafahamu. Sasa unaanzaje? Unajua ni bora hata kama mna watu wanakufahamu kidogo, utasema potelea pote itakavyokuwa na lakini unaangalia kuna watu wanakufahamu. Unaona kuna watu wanakuelewa, kiangalia wanacheka, wanachekelea pembeni. Afu umebeba nini? Na ndio unataka kutokezea. Maana unajua usipotokezea haiwezekani kujulikana umebeba nini. Halo? Haiwezekani kujulikana umebeba nini. Kwa hiyo Yohana Biblia inasema akajitokezea, akaanza kuhubiri. Ndipo watu wakajua, la, kumbe huyu mtoto wako fulani, kumbe ana kitu. Haleluya! Kumbe ana nini? Ana kitu. Oh, kumbe ukijana sio mtu wa kawaida. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata Yesu alikuwa anasema si yule kwa mseremu, mama yake tunamjua, Mariam, si ndio? Tunamjua. Na Yusufu tunamjua, na ndugu zake wasi wako hapa. Si unajua alikuwa anachota maji, anasukuma randa, anamsaidia baba yake kubeba mbao. Si tunamjua. Halo? Lakini alipojitokezea akatangaza msimamo, akaanza kuhubiri, watu wakaanza kumwandama, wakasema wow. Powerful. Kumbe tuna mtu. Kumbe kwenye kijiji chetu kuna mtu amezaliwa kwa kusudi la wakati. Haleluya! Haleluya! Kumbe kwenye jamii yetu tuna mtu. Kumbe tuna muombaji kwenye familia yetu. Kumbe tuna mlokole hapa. Ikitokea jambo lolote anasema jamani, hapa yupo mtu wa Mungu hapa, atuombee. Aongoze maombi hapa. Katikati yetu tunaye mtoto wetu ameokoka hapa. Atufanyie sala hapa.
Haleluya. Lakini inatokeaje? Ni lazima kuna sema, kuna hatua ameanza, kuna msimamo ametangaza, kikatokezea, kikaonekana kilichoko ndani yake. Mathayo 3:13-4:17. Mathayo 3. Mlango wa 3. Mstari wa 13 unasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Wakati huo Yesu akaja kutoka wapi? Galilaya mpaka kwa Yohana ili abatizwe. Mstari wa 4, mlango wa 4. Mlango wa 4, mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Wakati huo Yesu akajitokeza kwa Yohana ili abatizwe. Baada ya hapo ndipo, wakati huo ndipo yakaanza mambo, ndipo yakaanza matokeo. Haleluya. Ni mpaka wakati utakapoanza kutangaza msimamo kwenye jamii. Ni mpaka utakapoanza kuambia watu kwa habari ya tumaini ulilonalo. Ni mpaka utakapowaambia watu ya kwamba Yesu anaokoa. Ni mpaka utakapowaambia watu kwamba kuna msamaha wa dhambi. Ni pale utakapoanza kuambia watu kwamba kuna matokeo katika hili nililolibeba. Sasa unaona, baada ya hayo Yesu akajitokezea katika Yordan, akabatizwa. Baada ya hapo akaingia wapi? Baada ya kujitokeza, kuna yafuatayo ambayo yanaweza kutokea. Alipojitokeza kwa Yohana baada ya kubatizwa, tukio la kwanza ilibidi apate empowerment. Kwa sababu amejitokezea, inabidi apate upako maalum. Sikiliza nikwambie, kuna hatua utakayochukua ndipo Mungu atakupa nguvu maalum kwa ajili ya hiyo. Sio kama unanielewa? Amina. Maana anasema I have nothing, sina chochote. Kwa sababu hujajitokeza. Sasa unapewa nini? Wewe unapewa silaha wakati uendi vitani? Yaani? Ha? Hata Daudi alipomwambia mzee Sauli kwamba natenda kupigana na ile jamaa lile lijitu le Goliath. Ah, akamwambia maana nina uzoefu 1, 2, 3 na nini na nini, lakini uko pori kwa pori. Kwa hiyo sijawahi kujitokeza, haijulikani. Sasa nataka kujitokeza. Akamwambia basi beba silaha, chukua hizi. Akajaribu mavazi ya chuma, akajaribu. Unaona? Kwa sababu amejitokeza. Sawa. Halo. Lakini kikubwa sasa haikuwa hiyo ya Sauli. Ilikuwa ni ile Mungu amempa. Mungu akamwambia, nenda na uwezo huo huo na hiyo kombeo yako. Hiyo hiyo nimeitia nguvu. Hiyo kombeo imekuwa empowered. Imetiwa nguvu. Inaonekana silaha duni dhaifu, lakini ukweli kwa ndani sio duni wala sio dhaifu. Kwa ndani tayari anazo nguvu. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Natamani kuona watu ambao watajitokezea, watu ambao watasimama na kujitokezea na kutangaza msimamo, watu ambao watavua kama ni kama kuvua ufahamu, kama kujivua, yani kama kujiondolea nini, wanasema kama kujiondolea nini, ufahamu Yaani kama kujiondolea ufahamu. Unajua kuna ufahamu ambao ukiwa nao unakuwa kama unakupa hekima kwamba unajua sasa hekima ni kunyamaza. Hivi kila kunyamaza ni hekima? Yaani kila kunyamaza ni hekima? No, sio kila kunyamaza. Hekima inaamua sehemu za kunyamaza, lakini pia inaamua sehemu za kuongea. Halo, maana ukinyamaza si utakuwa bubu sasa? Hekima si kuna maneno ya hekima? Kuna maneno ya wenye hekima. Wakifungua vinywa vyao ndio tunajua naao
okay, kumbe hawa ni wenye hekima. Piga makofi kwa Yesu. Ongeza tena. Hallelujah. Ni mpaka utakapofungua kinywa chako mwambie jirani yako ya kwamba Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu, twende kanisani, njoo kwa Yesu anaokoa, anaponya. Unaweza kumuona mtu anasafa. Anateseka. Siku moja pale Tengeru. Hapo tu. Ah. Siku ya soko. Niko tu katika, sikumbuki hata nilikuwa naenda wapi, alikuwa anafanya nini, nakumbuka tukio tu. Sasa wakati napita nikakutana na watu wamekaa. Mbaba mmoja amebeba mtoto mgonjwa, halafu wanajadili. Sasa kumbe ameenda mahali kwenye maombi, akaambiwa anatakiwa atoe 1,050. Ile nabii ile yule nabii aende nyumbani kwake, maana kuna vitu anatakiwa akavifukue. Wewe unatakiwa 1,050. Ametoka King'ori, yeye mwenyewe kakopa nauli ya kuja. Hajui akirudi anaenda kulipaje hela ya wenyewe. Alafu huko anaambiwa bila 1,050. Na matisho juu kwamba mtoto anakufa huyo. Sasa uangalie 1,050 au uokoe mtoto wako. Naona hiyo trick. Ai. Sasa akafika pale sasa barabara ya kwenda hospitali. Yuko pale sasa anawaza nimpeleke hospitali sina hela. Sijui nipeleke wapi si. Hata alipovuka lami aliponea kugongwa na gari. Kwa sababu amechanganyikiwa. Ni watu wa kutoka hapo sasa wanajaribu kumsikiliza, kumshauri kufanya. Sasa nilipoisikia hii kwa haraka haraka ikabidi nijitokezee. Sema kujitokezea. Nikajitokezea, nikajiunga na msafara. Nakumbuka Yesu alijiunga na wale watu wawili walioko katika njia ya kwenda Emau. Alijiunga nao akasema, jamani vipi, namna gani? Habari gani mnaongea hivi mnapotembea? Halo? Ikabidi awasaidie bila kujua kwamba anawasaidia na kwamba ndiye mwenyewe habari zake zilikuwa anazozungumza. Nikatokezea pale nikamwambia, jamani namna gani? Poleni jamani. Ndio. Nikamwambia naomba mimi sasa simwambia kwamba mimi nikakuombea. Sawa maana unajua labda kama ningekuwa labda niko nipiga suti na tai labda na alafu nime labda bamsa unaona au yani ile appearance iliyokuwa nayo haikuwa na uwezo mkubwa wa kumwambia mtu kwamba twende nikakuombea, lakini nilikuwa na uwezo kumwambia mtu ile hekima iliyokuja kwangu. Nikamwambia pole sana, kuna mahali si mbali nitakupeleka, utaombewa bure na mtoto wako atapona. Sasa sio ni faraja bure. Asha, jamani bure, jamani kuna gharama. Naona sisi analia kwa ajili ya gharama. Akaniambia wapi basi nitashukuru sana. Nikamwambia twende. Huyo mwenyewe ndiye anaenda kumwombea huyo. Yaani huyo mimi huyo. Lakini naomba kuna mahali twende nikupeleke. Nikamchukua nikampeleka kanisani. Sasa akashangaa, mimi mwenyewe ndo nafungua. Nikafungua. Nikamwambia karibu. Ni hapa. Nikamwambia mtu mwenyewe, mimi ndio mimi mwenyewe. Amina. Nikamwambia nakuhakikishia, baada ya dakika 5 mtoto wako huyu amepona. Hii ni kesi ndogo sana. Nikamwombea. Ukweli baada ya zile dakika 5 mtoto akapona. Akashangaa. Hakuna 1,050 na nikamwambia na wala hakuna kitu cha kwenda kufungua kule nyumbani. Yaani hapa tumeomba kila kitu kimeisha. Kama kulikuwa na matakataka yote yameisha, kila kitu, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Moto wa Mungu umemponya huyu na kule nyumbani kisha habari, nenda zako kwa amani. Amen. Hallelujah. Akashukuru kwambia ndivyo Mungu anafanya kazi. Sasa angalia kilichotokea nini? Ni kwa sababu nilifanyaje? Nilijitokezea. Niliamua kuingia kwenye tukio. Niliamua kuonyesha msimamo na kumdhihirisha Mungu wangu kwamba Mungu wangu anaweza. Kwa nini mtu wa Mungu alie? Kwa nini mtu wa Mungu ataabike, ateseke? Aliangukia mikononi kwenye mikono mibaya. Sasa anaenda kuangukia kwenye mikono mizuri. Salama. Piga makofi kwa Yesu. Sasa nikuulize swali, mara ngapi wewe umekutana na mtu mwenye changamoto analia samu ya mahali fulani ukampa njia? Yabidi ujitokezee. Amen.
umpe njia, hata njia nyingine ni kumwambia kwamba twende nikupeleke mchungaji wangu, bado hata hiyo ni njia. Maana mimi nilimwambia twende nikupeleke mahali. Maana ningeweza kumwambia ngoja nikuombea hapa barabarani, lakini kwa ile situation na ile hali na mazingira yake na vile tayari hiyo, nikaona hiyo hapana, madam si mbali, twende nimpeleke. Hallelujah. Yeah, kuna mwingine pia nilifanya hivyo. Yeye nika sasa huyo alikuwa ni mama, kwa hiyo kutembea naye njiani ikawa nikaona haitafaa, nikachukua toyo, nikamlipia toyo, nikamwambia mwenye toyo mshuhudie. Hello? Alafu baadaye nami nikawasimu. Alafu then akapata huduma akaondoka akiwa na matumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angalia Mungu, angalia jinsi ambavyo Joshua nani Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo. Sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura 4. Alafu tutaenda hapo mbele kidogo. Timotheo wa kwanza sura 4. Jinsi anavyomwambia mwanae Timotheo. Mwanae Timotheo. Yaani usipoangalia kuna mazingira unaweza kusababisha hasara kwenye ufalme wa Mungu, kumbe ulikuwekwa kwenye tukio hilo ili ulete faida kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Wakati kifungua, nakumbuka kile kijakazi kile kilikuwa kule kwa Naamani. Kile kijakazi cha kutoka Israeli. Kilikuwa kule kwa nani? Kwa Naama, ni kule yule jemedari wa Shamu kule, nakumbuka Alimwambiaje? Akamwambia bibi yake, yake na akamwambia kwamba laiti bwana wangu angeenda kule Israeli, kule kwetu kule Israeli kule kuna watumishi wa Mungu, kuna Mungu wa kweli kule. Amen. Akienda kule akaombewa, kule kuna manabii, kuna Elisha. Kuna mtumishi wa Mungu Elisha. Akienda kule akiombewa atapona. Mbona anaenda kufa wakati kumbe kuna namna ya kuweza kupona? Ile mtoto si aliokoa ile jamii. Akamwokoa ile jemedari. Hata ile jemedari alipoambiwa neno likawa gumu akashindwa kulitimiza, ile mtoto bado akaendelea kujitokezea, bado akakaza msimamo, akasema lakini bwana wangu, kama yule nabii angesema, kama angeambiwa jambo lingine gumu la gharama kubwa, si angefanya kwa ajili ya uponyaji wake na kwa ajili ya usalama wake na kwa ajili ya uzima wake? Tayari akapindua tena ile maamuzi, tayari alikuwa amekataa ile message, lakini tayari kwa message ya yule binti mdogo anayejitambua, anayetambua uraia wake. Haleluya. Unajua lazima utambue uraia wako, wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Amen. Haijalishi kwamba how big you are au how small you are, yani haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani au ni mkubwa kiasi gani, lakini waweza kutambulisha uraia wako. Niliwaambia wakati fulani pia kwa habari ya mtoto wa shule, mwanafunzi. Mwanafunzi, mtoto mdogo wa Sunday school, amesikia tu neno dogo tu katika kwamba Yesu anaokoa. Ile mtoto akaenda akamwambia mwalimu, sile mwalimu alikuwa anavuta sigara shule ile. Kuna namna aliona ile mtu akaona mwalimu hajaokoka huyo. Huyo anavuta sigara hajaokoka. Maana watoto wanajua mtu anakunywa pombe au mtu anavuta sigara au anatukana, wanajua tu automatic huyo hajaokoka. Kwa hiyo naye akamfesi moja kwa moja, akaenda akamwambia mwalimu, okoka. Yaani hivyo tu, hana maneno mengi, kwani anajua nini yeye? Lakini anajua kusema okoka. Mtoto akajitokezea. Maana anajua kule kwao wameokoka. Na anasikia habari za kuokoka. Na anazielewa kwa uchanga na kwa udogo wake, hivyo hivyo akamwambia mwalimu, najua alichofanya mwalimu nini? Mwalimu alimchapa, toka hapa, kwenda. Peleka ulokole wenu huko. Lakini message? Message? Hairudi nyuma hiyo. Mwalimu akiwa ofisini anasikia, mwalimu, okoka. Ile sauti inaendelea ku rewind. Akiwa nyumbani anasikia sauti na anasikia ile sauti ya yule mtoto, mwalimu, okoka. Akiwa sijui nini, siku zikaenda, kila siku akikaa tu, mwalimu, okoka. Aikaji mwalimu okoka. Unajua alifanyaje? Ilibidi tu sasa suluhisho lake aende akaokoke. Ndio dawa tu. Haleluya. Lakini nani alifanya hiyo kazi? Raia wa ufalme. Kwamba au small. Unaona? Haijalishi alikuwa mdogo kiasi au alikuwa mkubwa kiasi, lakini alibeba ujumbe. Alithubutu, alijitokeza. Wewe mara ngapi umeona aibu ya kusema?
Aya, tufike, tende Timotheo. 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 Nimesema Timotheo wa kwanza. Mlango wa 4 mstari wa 12 nisomee kama umefika pale. Nisomee. Nisomee pale mara moja. Mlango wa kwanza mstari ule wa 10. Anasema hivi. Mtu haya yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Nitaka kuruka mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema, wa 14 anasema usiache kutumia karama ile iliyoko ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Yatafakari hayo na ukaa katika hayo ili kuendelea kwa kuwa dhahiri kwa watu wote. Kuwa dhahiri kwa watu wote, maana yake hiyo dhahiri, maana yake inadhihirika, inaji kuna kujitokezea hapo. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Sasa tutoke hapo. Tutoke hapo. Timotheo anaambiwa hapo kwamba mtu yote asiudharau. Bali ujana wako au utumishi wako au vyovyote ulivyo. Sawa sawa eh? Bali uwe kielelezo katika usemi na mwenendo, lazima uwe na usemi. Sawa sawa eh? Lakini mstari ule unaofuata anasema usiache 14, usiache kutumia nini? Ile karama iliyoko ndani yako. Mimi nilipoanza kutumika nilikuwa na maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Kabla sijaenda Timotheo wa pili mlango ule wa pili. Nilikuwa na maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Na nikamuuliza mtu mmoja ambaye ni mtu aliyetangulia kiimani. Nikamuuliza hivi, mtu anawezaje kufanya ili atambue wito wake na huduma yake? Maana mimi nasikia tu mifurukuto huko ndani na uhubiri nafanya hiki. Yaani sijielewi kwamba hivi sasa mimi ni nani? Yaani mimi ni nani sasa? Eh? Maana nilikuwa nafikiri natamka, natamani nisikie sauti inaniambia wewe ni mwinjilisti au wewe ni mchungaji au wewe ni nani au wewe. Unajua alinijibu kwa hekima nzuri ambayo hiyo nilikamata mpaka leo. Aliniambia hivi, itadhihirika kuwa wewe ni nani pale utakapoendelea kutumika hivyo hivyo, kufanya kile kinachokuwa mbele yako unayojisikia kufanya, unavyosikia kutenda. Kadri utakapoendelea kutenda na kufanya na kuendelea, ndipo itadhihirika na itadhibitika kwamba wewe ni nani. Haleluya. Hebu hiyo statement, hebu ipigie makofi basi kama kuipigia mstari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni watu wa maombi sana, mlimani, maombi, kufunga, kuomba, si kwenda kuhubiri, ufanyaje? Haleluya. Kuombea watu nyumba kwa nyumba, yani kutembelea watu, kuombea. Sasa mimi ni nani? Huduma yangu ni nini? Ambia hiyo isikupe stress. Wewe endelea kutokezea. Wewe endelea tu, itajulikana huko mbele safari. Je, ilijulikana? Haikujulikana. Amen. Hizo ni message za wenye hekima. Unajua kuna watu ukiwasikiliza wanaweza kukusaidia, hasa waliokutangulia katika. Okay. Mlango nimesema wa pili. Timotheo wa pili. Mlango wa pili. Mstari wa 15. Alafu tutaenda mlango wa 4 mstari wa pili. Anasemaje hapo? Sikia. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea kuzidi sana katika uovu. Na mahali pengine nasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Arudi hapo 15. Anasema hivi, jitahidi kujionyesha. Hey, jitahidi kufanyaje? Hey, kimbele mbele, kierere. Vierere wako wapi hapa? Vierere kama mimi ni kierere. Haya, vierere kama mimi, nikisema kama mimi mtanyosha kidogo, mtapata kama, si ndio? Haya, vierere kama mimi. Unajua hilo neno kierere ni kama neno baya, sio eh? Eh? Ni kama sio neno nzuri eh? Eh, lakini kwa Yesu ni nzuri, hilo ni tamu sana. Yaani hilo ni tamu mno. Tunakumbuka Petro alikuwa kierere. Eh? Sasa alikuwa kierere, alijifunza mambo mengi na akawa mstari wa mbele, akawa wa kwanza kuhubiri katika wale mitume 10 na ngapi? Halo, na kwa kuwa kierere chake akawa kiongozi. Akaenda ndio mstari wa mbele.
Kwa sababu aoni ni shai, aoni haya, aoni aibu, haogopi kukosea, nitakosea, nitajifunza huko mbele. Unajua kukosea ni moja wapo ya nini? Eh. Sasa ukiogopa makosa, kukosea ujue utakao ujifunze wewe. Halo? Ukosea alafu aje mtu akwambia hapo uliposema sio hivi, ni hivi. Si umejifunza tayari? Lakini usipothubutu unabaki na makosa yako yanaendelea kuoza, si yanaendelea kuoza au yanaendelea kuzaana. Unabaki na makosa yako yanaendelea kufanyaje? Kuongezeka au kuzaliana humo ndani kwa ndani. Yanakuwa rundo. Kumbe ungeendelea kuyapunguza kadri unavyoyatoa, kwa sababu kwanza ujui kwamba unakosea. Sawa sawa eh? Bali katika jitihada zako za kufanyaje? Za kujitokezea. Hapa anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu za kutahayari. Maana yake nini? Kutahayari maana yake nini? Hiyo Kiswahili gani? Asiye na sababu ya kutahayari. It means kwamba asiye na sababu za kuona haya, mtenda kazi asiye na sababu ya kuogopa. Sio, unajua kuna mtu hata ameokoka lakini yani aseme kwa majirani zake, kwa ndugu zake, kwa jamii yake kwamba ameokoka. Hii mnajua watu wa kwetu nyie. Wewe nitawashia moto. Sasa itabaki hivyo mpaka siku utakapojitokezaga, ndipo utawashia huo moto. Wewe bora uwashie moto mapema alafu yeye. Kwani Yesu alipojitokezea nini kilitokea? Maana alikuwa anazungumza hivi. Unapojitokezea yafuatayo. Yesu alipojitokezea kwa Yohana, kwanza la kwanza nilisema alikuwa empowered, alijazwa nguvu. Sawa sawa eh? Alijazwa nini? Nguvu. Nafikiri ndio nilikuwa nimebaki hapo. Alipewa zana za kazi. Aliwezeshwa. Karama za Roho tunapata tunapojazwa Roho Mtakatifu. Vipawa vya utendaji kazi tunavipata kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo alipojitokezea, kwa kuna wakati na unapoonyesha nia ya dhati mbele za Mungu, Mungu anakuwezesha, unawezeshwa. Aliwaambia na mimi nilivyoendelea kutumika ndivyo nilizidi kuendelea kujifahamu zaidi na kuongezeka nguvu na vipawa na neema nyingi mbalimbali. Sawa sawa eh? Mhm. Hata chemchemi sio toa maji. Ile chemchemi mwisho baadaye itakuwaje? Eti yaani chemchemi lakini maji yake yako tu hapo hapo. Inasema siku moja. Siku moja. Haya maji siku moja yatatoka. Siku moja, miaka imepita, siku moja. Miaka imeenda, siku moja. Mwisho siku anaweje? Inaoza wadudu. inakuwa ni iliyokufa. Mfu. Sawa sawa eh? Kwa lazima. Sasa labda nisome mstari huu kwanza. Mstari huu mlango wa Timotheo wa pili 4. Wa pili 4. 2. Anasema hivi, lihubiri neno. Uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anasemaje? Hubiri neno. Uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Hasa nilikuwa nataka hilo. Iwe tayari unaokufaa, maana sio kila mmoja ataambiwa hubiri neno, si ndio eh? Lakini ataambiwa mwingine afanye kitu fulani. Lakini tunakuja hapa kwamba uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati usiofaa ndio mtu anasema msubiri, ngoja kwanza. Wewe unajua watu wa nyumbani kwetu, wewe subiri kwanza. Ngoja. Huo ni wakati unaonekana kama usiofaa. Lakini katika ulimwengu wa roho ni wakati unaofaa. Maana anasema tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Natazama siku ya wokovu ndio sasa. Yaani Biblia inajua leo sasa. Amen. Na wakasema linalowezekana leo lingoje kesho, sio? Si lingoje kesho. Hamjui hiyo mithali? Linalowezekana leo lisingoje kesho. Kuna mtu anasema siku nitapata speaker kama ya mchungaji. Watanitambua. Hello? Siku na mimi nitakuwa najua kama mchungaji. Au kama mama fulani, yani siku nitajua, ngoja kwanza wewe. Hello? Siku utajua utakomezeka au.
Utoko sahiyo hata tena uwezi kunyanyua mikono, umeisha. Sasa umesubiri nini? Wakati unaofaa ni sasa. Saa ya nini ni sasa. Haleluya. Paulo anamwambia bwana Timotheo, ubiri neno. Ni kijana huyu, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Sasa ndio point yangu, uwe tayari wakati unaofaa na usijitokezee, hata kama haifai. Hata kama haifai, yani wakati wa ufai, hali haifai, hali ni tete. Hii sura hali, mambo yako mbaya mbaya, hapa haenda, hapa nitatimuliwa, hapa nitanyongwa, hapa nitauawa, hapa nitafanya. Ili Mungu aone mtoto wake yuko kwenye nini? Yuko kwenye wakati mgumu, maana Biblia inasema Mungu anajua jinsi ya kuokoa watu wake na majaribu mbalimbali. Piga makofi kwa Bwana. Sasa simpe Mungu kazi ya kuokoa mtu. Halo? Mpe Mungu kazi. Ingia kwenye changamoto, alafu aone mwanae yuko kwenye kikaango, yuko kwenye wakati mgumu, anahangaika, anasema oh, Mungu wangu uko wapi? Nisaidie, Mungu wangu, wala niua, niokoe. Kwani akiitwa si anaitika? Ataitikaje na hakuna situation yoyote ambayo inaonyesha kumuita? Wewe unasema hujawahi kumuona Mungu. Mimi natamani muone Mungu. Ingia kwenye kikango. Ingia kwenye wakati. Ingia thubutu. Ingia kwenye changamoto. Jiingize, jitokezee. Alafu Bwana na yeye atajitokezea. Angalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego waliposimama msimamo mmoja mbele za Mungu, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, Mungu akaona wale jamaa wamethubutu. Acha na mimi nitokezee niwe pamoja nao niwaokoe. Maana Mungu anajua jinsi ya kuokoa watu wake katika mapito, katika majaribu, katika changamoto, watu ambao wamekuwa tayari kusimama kwa ajili yake. Haleluya. Amen. Yesu. Jambo la pili ambalo tayari nimeshaanza kulisema. Unajua baada alipojazwa Roho, baada ya kubatizwa akajazwa Roho, nini kilichotokea? Akaingia jangwani ili ajaribiwe na ibilisi. Akaingia kwenye changamoto. Akakutana face to face na ibilisi. Inawezekana tangu amekuwa alikuwa tu anaelezwa habari, alikuwa na katika makuzi yake kama kijana akakua, bado alikuwa hajaanza shughuli za kumfesi moja kwa moja ilikuwa bado. Lakini alipojitokezea kwa ndio ibilisi, naye akajitokeza akasema, "Ha, Mungu amekupaka mafuta . Asa ngoja ni yawaya yu mafuta chap mara moja." Unasema mimi tangu nilipoanza kusimama, tangu nilipoanza mimi naona ndio majaribu, naona ndio mambo magumu, mimi naona niache. Kumbe dhahabu inataka ipitishwe kwenye moto ili ing'ae. Ili uwe dhahabu lazima upite kwenye moto sasa, kwa sababu umeanza mchakato. Umeanza mchakato wa kuangaza, inuka uangaze. Umeanza mchakato wa kuinuka uangaze. Sasa hii dhahabu ina matope, matope kwa sababu imeibukia kwenye matope from nowhere tu. Kwa hiyo sasa lazima isafishwe. Sasa dhahabu inataka kusafishwa, alafu inalalamika, anasema basi mimi sitaki. Kama ni hivyo mtumishi, mimi naomba hiyo. Kama ni hivyo mtumishi, najua watu ambao nilianza nao. Na wengine niliwabeba kama timu. Nikaanza nao, nikaona naenda nao nawapeleka mlimani vijana wenzangu. Wengine ma classmates nilisoma nao, wengine haya size yangu. Nawaburuta nawapeleka twende mlimani. Nikatengeneza timu. Nikaona mchanganyiko pia hata na watu wakubwa. Nakumbuka ile timu ilienda, lakini kuna wakati nilikuwa mimi kwenye ile timu, nilikuwa mimi na kijana mmoja ambaye tulisoma naye, alafu na mabinti wawili na mama mmoja, kwa watu watano. Ile timu nikaipiga ikawa fire. Tunaenda mlimani maombi, na wapeleka maombi, tunafunga, tukitoka tukiingia mtaani tukichapa injili. Tukatengeneza plan ya kwamba hatusubiri kualikwa, sisi tunafanya umisheni. Kimisheni tunaandaa chakula chetu, tunaandaa kila kitu, tunajichanga, tunaomba na watu wa kutusapoti, tunanunua mahindi, tunasaga, tunakoboa maharage, nini, mafuta, chumvi, kila kitu tunabeba.
Kwa hiyo tunaenda kwenye makanisa ambayo hayana nani, tunaambia mtumishi yule kwamba sisi tupe tu mahali pa kufanyaje, wewe tupokee tu. Sisi tunaenda kuhubiri mtaani, hatuhubiri huko kanisani. Kwanza hata hatuna uwezo hata kufundisha kanisani. Sisi ni fire fire tu, yani hatu, yani bado hatuja, yani kile kidogo tumeelewa ndio tunalipuka nacho hicho hicho. Kwa hiyo ukituambia seminar sasa nianze kufundisha sijui somo mimi ukiniambia tu nilipuke lipuke tu hapo, eh, Yesu anaokoa, eh, chukua Yesu, eh, hiyo hapo sawa. Kwa tunaenda tu, kienda tukiingia mtaani, wewe mapepo yanalipuka, watu wanafunguliwa, maana tumetuingia kwenye maombi, alafu tukitoka hapo tunaenda kwenye, tunakaa kwenye maombi. Sasa wakaanza kudonolewa mmoja mmoja, wakaanza kupigwa rungu mmoja mmoja baada mwingine, piga tumeshimi bwana wewe nela mwenyewe. Mwingine akaniambia mimi najiunga na kwetu kanisa, mimi nimeambiwa utanipoteza. Bora atumika kama anambia, kama unataka kutumika tumika kwenye kwaya hapa, lakini huyo jamaa huyo atampoteza. Maana kwanza hata hatumuelewelewi na hizo injili injili zake fujo fujo zake. Hivyo mwisho wa siku nikajikuta nimebaki mwenyewe kwish. Halo? Na aswa yule kijana ambaye classmate wangu, hata nikiendaga anambia she, yani bwana ningejuaga mimi na mimi ningekuwa kama wewe. Lakini amebaki kuwa mtu wa mtaani kawaida mpaka na leo. Bwana Yesu asante sana. Kwa sababu alimtisha akamwambia, amna wewe utapoteza mwelekeo, wewe utakuwa na maisha wewe. Hii namna hii, amna kitu. Bwana Yesu asante sana. Bado yuko pale pale. Hakuna chochote kilicho endelea. Bado anaendelea kustruggle na maisha magumu na hali ngumu na maisha ya hivyo hivyo. Bwana Yesu asante sana. Sasa sikiliza nikwambie, kama angelithubutu. Na sasa ameshakuwa tu ile, sasa hata kuthubutu anaanza anzaje? Tayari ana familia na watoto kibao, majukumu hapa mzigo. Halo? Anaanza anzaje? Na nani anamboost sasa, mimi ananipata wapi? Na mimi niko busy sasa, anipati tena kivile. Sasa majukumu yameshamkamata na kadhalika. Sikiliza nikwambie, kuna wakati usipoutumia vizuri, yani hapo ulipo sahihi, ulipo hapo ulipo, huo ni wakati wako wa kutumia kwa ajili ya kutengeneza ushindi wa baadaye, future. Usipoutumia sahihi ukasubiri, utafika mahali ambapo unatamani hata ule mlango uliokuwa na uona na ile nafasi ulikuwa naiona hakuna. Halo? Ukijaribu kutamani hata maombi uweze kuyapiga na bidhaka kupiga maombi unapiga miaya, lakini wakati ule ulikuwa unasikia moto, hata maombi ukiomba unaona yanaenda. Ambao ulikuwa ndio wakati wa kudhubutu, ndio wakati wa kufanya nini? Mambo. Ulikuwa ndio wakati wa kujitokezea. Haleluya. Haleluya. Yaani saa nyingine hata unakuwa kwenye kikao tu cha ndugu cha familia, unashindwa hata kuambia jamani ndugu zangu ni. Eh? Unashindwa kuambia jamani yeye kaka zangu, dada zangu, wajomba zangu, mashamangazi zangu, jamani eh, kuna mmoja aitwa Yesu ambaye nimempata, ambaye mkimpata. Unajua kwa kusema tu, ukasema tu kama ume, yani kama mtu aliyechapia tu ya kwenye ukaunganisha kwenye state, kwenye story, kwenye mistari. Yani ukachapia tu hapo, ukasema tu hapo Yesu, jamani, lakini jamani mkumbukeni na kwamba Yesu anaokoa. Jamani mkumbukeni Yesu kwamba ni Bwana. Jamani kumbukeni kuna kuokoka. Lile neno linaweza likaenda na mtu, likalala na mtu, likaamka na mtu mpaka likampeleka kwa Yesu. Kwa sababu tu umefungua kinywa chako, umethubutu. Fungua kinywa chako. Kuna mahali anasema fungua kinywa chako ule kilicho chema. Ukifungua kinywa chako, kuna kitu. Kuna usemi wanasema, mwenye mwenye aiwaka nina dondi. Hiyo ni Kitaliana au ni kinini hicho? Eh, mwenye mwenye aiwaka nina dondi. Kuna mtu ameelewa hicho nilichosema? Nyosha mkono kama kuna mtu ameelewa. Maana nimetamka kwa staili ambayo sio yenyewe, ili wakuelewa asielewe. Mwenye macho asi na mwenye masikio asifanyaje? Na kuna wengine wanasema hivi, ya kutema sio yako. Sio yako? Hapo inabidi sinene kwa lugha basi. Ya kutema sio ya? Halo. Hivi ni ya kumeza sio ya kutema, ya kutema sio ya kumeza? Ya kumeza sio ya kutema, unaona nimekosea eh? Ila kuna jinsi na semwaga huko kwenye lugha hiyo. Ya kumeza sio ya yani ulicho kimeza hicho
sio sana kile kilichotemwa. Sawa sawa? Hicho maana ulifungua kinywa. Haleluya. Tayari kuna kitu kimetumbukia hapo ambacho kitasaidia. Kitafanya kitu ndani ya mtu. Kwa sababu umefungua kinywa chako. Umempa kitu akameza. Umempa neno la uhai. Umempa neno la matumaini. Haleluya. Sikiliza nikwambie, saa hii shetani angetamani kabisa asiwepo mtu anaweza kumwambia ndugu yake wala jirani yake wala rafiki yake wala mtu yoyote habari njema za Yesu, habari za matumaini, habari za jema lolote. Shetani anatamani tu gumzo ziwe tu ni mabaya, ni umbea, ni uovu, ni uongo, ni usaliti, ni takataka. Hello? Kwa hiyo ukijitokeza wewe ukiwa umebeba jambo jema umetokezea, mbingu inakupa nini? Support. Mbingu inakupa nini? Support. Tengeneza mazingira ya kupewa support na mbinu. Haleluya. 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 Ukitaka kuwa kiroho kuliko wengine, kuliko wenzio, waache tu kwenye benchi hapo. Waache tu akiduadua akiangaza angaza macho. Wewe kila utakaopita sema tu habari za Yesu. Kiwa saluni waambie jamani, lakini Yesu bana, aishe. Yaani kwenye umbea hapo unakatizia tu, unakatizia umbea wa watu hapo unaingiza habari za Yesu. Haleluya. Ukija tu unasema yeye mlokole amekuja. Leo tutapata injili hapa. Kama ukisikia unasema yes. Safi. Lakini mnaionaje hiyo injili? Unaona eh? Yaani nao wala ukasiriki. Na unafanyaje? Hivyo. Kwa hiyo hapa anaambiwa kwamba uwe tayari wakati. Na ufano sio faa. Sasa tuzungumze, tuondoke hapo si tu kwenye injili tu peke yake. Ndio maana nikasema hilo la kuhubiri neno sawa, lakini nikazie kwenye hilo wakati unaofaa na usiofaa, kwa maana ya kwamba kuna jambo zaidi ya kuhubiri neno. Haleluya. Wanasema ukiona vinanga ujue vimefanyaje, kuna mtu amefanyaje. Haya, ukiangalia hapo ukiona vinanga yeye aye vimefanyaje Ukiona vinanga. Haleluya. Kuna mtu amejitokezea. Haleluya. Kwa hiyo ukiona chochote kimetokea. Kwani kama sikusubutu? Ungekuepo hapa. Si kwa sababu nilisubutu kujitokezea. Alafu nikapita kwenye nini? Mikasa. Nikapita kwenye nini? Kwenye moto. Sema moto. Ambapo ndio hapo watu wengine wanakanyagaga kwenye moto wanadai ya. Anakimbia anasema mtumishi endelea tu baba. Hiyo ni yako kweli? Uendelee. Endelea. Sasa angalia kuhusu kupita kwenye moto. Nimeshakuwa na wengi zaidi. Nikawa tena na company baada ya nikapata tena vijana wengine, nikawa nao. Napata wengine hata wakubwa kuliko mimi kiumri. Wengine hivyo. Na wengi ni wakubwa, kwa sababu sasa kama nimeanza nikiwa mdogo sana, ina maana company yote ambayo nilikuwa nipata labda wa size yangu, lakini zaidi wakubwa kuliko mimi. Maana wadogo chini yangu zaidi, hiyo biashara ni ngumu. Halo? Nakumbuka niliingia chuoni na wakati huo 94. Nikaingia na classmate mwenzangu ambaye tulianza naye la 7. Yes, sisahau na nikikutana naye namwambia she. Sasa tulipoingia yeye akafukuzwa, akaambia wewe bado ni mdogo. Wakati tuko size moja. Yeye akafukuzwa akaambia wewe bado ni mdogo. Kwa hiyo kila siku nangojeaga na mimi nifukuzwe niambiwe bado na wewe ni mdogo. Tulitiana moyo na yeye katika maombi na nini na nini tukaingia chuo. Yeye akaambia wewe bado mdogo. Rudi nyumbani. Kwa hiyo kila siku nasubiri naona ndio za mlaombea Bwana Yesu, naomba Mungu nishikilie. Mungu nifanye nionekane kwa mkubwa. Mungu nisho. Inawezekana Mungu alinifanya nikaonekana kuwa mkubwa. Nikasubiri, ilikuwa miezi 6. Nikasubiri nifukuzwe na mimi, hamna. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nilikuwa naogopa hata kuomba ruhusa. Wengine wakati akiomba ruhusa weekend ya kwenda nyumbani kusalimia nilikuwa naogopa. Nilikaa miezi 3 bila kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani, maana nilikuwa nahisi nikienda kuomba ruhusa ndio naambiwa kwanza ulikuwepo wewe, haya nyumbani usirudi tena. Nilikaa miezi 3 sijakanyaga nyumbani. Wengine wanaombaga ruhusa tu wanaenda weekend wanarudi weekend wanaenda. Mimi siendi. Kimya.
Tena nikiona ile mwalimu ambaye ndiye aliyefukuza ndiye mwenye mamlaka ya kufukuza, najaribu kujificha na mgongo wa mtu ili asinione. Alafu maana na nia ya dhati. Sawa sawa eh? Haleluya. Lakini nilisemaga inawezekana yule mwenzangu alinipeleka. Yeye alikuwa sio wa kusudi, labda ilikuwa kusudi ni mimi anipe company kufika pale, alafu basi aniache niendelee. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ninachoongea ni nini? Inawezekana Mungu amekuweka kwenye familia. Hapo mahali ulipo, hapo popote ulipo saa hii. Hata unayenisikiliza, unafuatilia kwa namna yote ile. Popote ulipo. Hapo mahali kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye familia, whatever, wherever you are. Mungu inawezekana amekuweka pale ulisimame mahali palipobomoka upanyenge. Maana Mungu akitaka kufanya jambo anatafuta mtu mahali atakanyagia wapi, atapitia nani? Ni mtume nani? Naye ni nani atakwenda? Nani atasimama? Mungu upenda kumpata mtu ambaye yuko tayari kuthubutu, yuko tayari kuchukua hatua. Mtu ambaye yuko tayari. Ndio maana tunaona Ezekieli anaambia simama, mwanadamu simama kwa miguu yako. Haleluya. Na alipokuwa tayari, roho ikamuingia, ikamuinua. Kwa hiyo kumbe ukiwa tayari, roho wa Mungu atakuinua. Nimesema hivi, unapoinuka, Mungu atakutia mafuta, Mungu atakusaidia. Mungu hawezi kutia mafuta mtu amelala. Mungu hawezi kutia mafuta mtu amekaa tu ovyo ovyo. Eh? Hello? Lazima uonyeshe nia. Amen. Lazima uonyeshe nini? Hata wanaofanyiwa wanaochaguliwa, jamani, uchaguzi wanaonyesha gani eh? Kuna usemu ninakumbuka kama nasikia yako onyesha nia, kwamba fulani ameonyesha nia. Si ni ya kugombea au ni ya kufanya, lakini kuna nia. Kuna nia ameonyesha. Jamani, hata kasi mtu ametuma application jamani. Kuna mtu jamani ambaye anaonekana kwamba ana yani kuna moshi unafukuta. Halo? Lakini ukienda kumtafuta mtu aliyelala, si atakuharibia kazi. Eh? Eti si ataharibu. Lakini anatakiwa aonekane mtu ambaye jamani tayari anafanyaje? Eh? Yaani wewe ni kupush tu aende. Simama kwa miguu yako. Nataka nikupush uende. Sema niko tayari. Bwana Yesu nisaidie. Niko tayari nisimame mahali. Unataka niweze kusimama? Kwa namna yote ile. Na kwa staili yote ile. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Niweze kusimama. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mungu anahitaji akusaidie. Mungu anahitaji akusaidie. Mungu anahitaji akutie nguvu, akufanye kuwa mtu wa pekee, wa tofauti. Maana kwanza unajua wewe ni wa pekee. Unajua kila mtu ni wa pekee. Hivyo unajua kila mtu ni wa tofauti. Unajua hatufanani. Halo? Unajua hatufanani. Eh? Kila mtu ni wa pekee kwa staili yake. Amen. Kwa hiyo ukisimama kwa namna yako, utashangaa amazing. Haleluya. Utashangaa. Hata waliokuzoea wanasema alashe, kumbe. Kumbe hapa tuna mtu. Kumbe hapa tuna mtu wa tofauti. Lakini mtu yule alikuwa anajidharau, anasema mimi. Mimi. Yaani unaona watu anajidharau, naona kama yaani sijui alizaliwa, sijui alichelewa kuzaliwa. Yaani sijui alizaliwa kuchelewa. Eh? Kuna watu wanajiona kama yani sijui kama sijui mimi niliumbwa wakati Mungu ameshachoka, kwa hiyo akabandika matope tu. Hivi sijui. No. Hapana. Sema hapana. Sema hapana. Nimezaliwa kwa wakati. Nyosha mkono wako juu. Nimezaliwa kwa wakati. Na kwa kusudi. Mimi ni maalum. Kwa wakati. Na kwa kusudi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aya, pasa sauti yako uombe.
Kwa sauti yako uombe, mwambie Bwana jambo, mwambie Mungu, umeniumba, umeniweka, mimi kuwa maalum kwa wakati na kwa majira, kwa kusudi, naomba Bwana nisaidie, niweze kusimama katika kusudi, naomba Bwana niwezeshe, nipe neema, nijitambue, nisimame sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoa aibu, ondoa haya, ondoa takataka, ondoa chochote kilichosimama kama kikwazo, kama kizuizi, ondoa. Bwana nisimamishe, nipe neema, nipe ufubutu, niinuke, niangaze, nisimame katika mpango, katika kusudi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nifanye lile nifanyalo kwa nguvu zote, lile ulilonipa kufanya kwa moyo wote, kwa nguvu zote, nikutumikie kwa nguvu zote, aidha kwa mali zangu, aidha kwa nguvu zangu, aidha kwa akili zangu, aidha kwa ufahamu wangu, aidha kwa mali zangu, aidha kwa bidii, kwa staili yoyote ile, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kunena, kuhubiri, kushuhudia, kutangaza habari zako, kunena lile kusudi uliloweka moyoni mwangu. Hebu sema na Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako, sio neno dogo hilo.